nami ni ule mse. Nye muna ni juga ama muna ni wananga tu. Yeah. Gusa, gusa. Ya, nye mse. Aya. Nime chukua jibu. Kadi ya. Mwisho. Nime kwa kadi ya. Mwisho. Ah, wewe mtuzea aramu. Wewe chukua jibu ni kwa kadi. Nini wewe pia wewe. Halo. Aya, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio kwa hao. Weni, so chana simu ni hizi na kudu wewe. Ameanza kufala yake. Daka tano. Mtu kufala. Ah, sawa. Nikotu wa pake jani. Nanya naka? Mwambia kamna mzinga. Aye. Mwambia kamna kimzish. We, kamna mzish. Nakupenda pia. Ah. Unapenda nani? Iyo, si shumulia. Nanya naka kamna mzish? Nani agusa? Nambio nilisha mzinga na umegunya chai. Mzinga we, mkate unalutamuka hapa mpaka next week. Hapo nikiwa kadi. Spedi. Junani wanakuja. Sunga wate, wata. Unaweza enda kucheze huko nje, sawa? Nini zina kudumu? Unaweza enda kucheze hizi kadi huko nje, sawa? Hata ufale. Twende niko na namba 2. Twende. Sawa, niko na namba 2. Toka, mse. Brother. Huko unataka kuosha huko hivi. Eh. Unaona nika uende lazima irudi. Sawa, unaona nika unaita. Yenda lazima irudi. Yenda, endeni. Haya noma. Fanya check. Fanya check. Eh, wewe umesahau kitu yote hapa wewe. Eh, fanya hati. Sikiza, fanya hati. Niliko nipata ena jonte na simi wangu inakiridu. Wata kuna sikuna kukana kukana kukana. Ata ni mkoli kiasi. Malizi yo kredi. Simi wangu inakirata kredi. Shina mtambao na sabutu na bado yuko aje. Shina mtambao kama girlfriend. Mimi uyu wangu ushe isikia kipiga zibu wakisema anakuja. Enda. Usafi tunataka kukani hapa yu. Usafi wali ya juu. Ina mama. Umempigia. Staki my excuse hapa. Mi staki. Roka, chia. Usiwe ni kati huko ile mkuta na ngumu. Eka na mbuna. Ika ule kuchakwe. Mkona kwangu. Lakini wacha nikuambie hii jamaa pia inakuwa na madharau sana. Waenda huko ziara kwani mko na tofauti ziara na kuanga hivi. Mimi peke yangu ndo mmeniaje dem wangu lakini dem ni mtumia na ushezo na noma. Haina noma. Kuni masaa yake tu. Ni sawa tu lakini usitake jua nimemfanya nini. Kwani mmeniaje simwambie nipige jonte. Eh? Akalige phone yake. Na nikachange simu yangu. Jua den simu yako aje. Sasa nimeandika namba yangu. Nimesimu kama babe. Nikuonyeshe venye tutamfanya wewe. Aks ni kushuu. Buda. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja ni kushuu. Cheza game ni kushuu.
Mimi sina mingi lakini naona mbaombao akigeuka Mayweather leo. Wewe? Sasa juu story. Wewe uko tu pale kwa McGregor. Juu story. Ibuni give phone yako. Ngoja umesave namba yako kwa babe kwa namba kwa simu yake. Eh? Usini give phone. Uda ni cheesy ni. Wewe ni give phone ni nini? Na danger si. Sushike na simu ni yako. Kano na bebu wangapi? Ata aongei. Tasi ino nakombe hii ni uongo hii. Nashika meongea simu imeseviwa babe. Kwani simu inashikangwa na mikono ngapi? Piga tena. Inajunaga hapo venye ni mchacha. Nijuu nani? Na anaendelea kupiga, ebu shika. Ami usijuu nani? Na haongei? Halo? Baki hapo na mahalo zako, yani mimi, I waste my time, I waste my money to come here. I waste my precious feelings. Alafu unaniplay. Nani umesave babe? Mi hati sijuu ni nani? Hii ni kuekelewa na kelewa. Najua, all that time nimekuwa nikifikiria au, auna bundles, auna everything, your excuses. So you are playing around behind my back. Kwa hiyo ndio babe wangu. Ebu usinibo. Mi hati sijuu na mayo. Mayo. Aki hakuna. Ache, come room. Watu wendewana. Watu wendewana. Babe. Mwenye anakuchagui baku jia ibe. Bebe, bebe, wata. Mwenye anakuchagui. I'm serious.